Jubilee ni chama ya wananchi. Wakati wenzetu wako kule Nairobi wakigawanya vyeo kati ya watu watano, sisi wana Jubilee tuko hapa deepening democracy because we believe that this country must be led by the will of the people, not a handful of individuals looking for jobs for themselves. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu hiyo ndiyo demokrasia. Lakini wale kule, mwingine sijui ati atakuwa hii, mwingine atakuwa hii, wengine hapo wamedanganywa mchana mchana kama watoto, ati watakuwa prime minister na madeputy prime minister. Katiba haina hiyo vyeo. Ati watabadilisha katiba baadaye. Ai. Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali. Cheo cha prime minister iliisha wakati serikali ya nusu mkate ilienda nyumbani. Tunaelewana wenzangu? Hakuna cheo ya prime minister. Mtu mzima anakubali kudanganywa. Ati anarudi kuambia, mimi nitakuwa prime minister. Yaani kubadilisha katiba unajua ni kufanya nini? Alafu asema pana nitakuwa chief minister. Sijui nitakuwa hii. Nitapatiwa mawaziri hawa. Jubilee does not believe in that. We believe in democracy. And second, our government, the one that I lead, ile mimi naongoza, yetu sisi tunafanya kazi kama team. What is your agenda for Kenya? What is your agenda for the people of this nation? Hawana jameni, hawana. Ni ukubwa. Ni ukubwa. Sio haja ya wananchi.